Nimeona unafiki fulani hivi kwenye posti ya Barbara. Mm. Ambayo Edo kaniambia niangalie. Umeona Barbara kaandika alhamdulillah. Alafu akaweka watu wanacheka. Viongozi kwanza wa serikali. Hao amewatumia tu kama alama ya watu wanaocheka. Atafuta picha ya watu wanaocheka akakata hiyo. Lakini sio wana mmoja hapa si mwanachama wa Simba. Ajalishi. Dakika 52 zilizopita. Akionyesha kufurahishwa. Sasa njoo kwenye comment. Akionyesha kufurahishwa na kuondoka. Yaani hiyo post tumeconnect lakini imewekwa baada ya try again kutangaza kujiuzulu. Na mara nyingi alikuwa anatuma sana vijembe. Mafumbo katika, mafumbo. Na ilikuwa inalenga katika utawala huu. Sababu inaonekana Salim yuko very powerful. Kwa nini Adela nimekuambia uangalie hiyo? Achana na hilo unalosema ni kundi lake of friend of Simba. Sasa hata kwenye uongozi wa kawaida ambao sasa uko kwenye structure ile pale. Ikaonekana kama Salim ni tatizo. Unajua try again. Kwa hiyo haya mambo yote yamekwenda, yamefika, yakazua migogoro ya ndani na kilele chake kimefika leo. Lakini sasa ona kitu kimoja kwa sababu Salim try again alikuwa yuko karibu na Mo. Mtu aliyekopa anazungukwa. Jinsi mashabiki wanachama walikuwa wanafiki. Siku zote nakumbuka mtu alikuwa anasemwa sana alikuwa ni rafiki yangu Mangungu. Mangungu amemwandama sana. Mangungu ndio wakati yeye kwa katiba ya Simba ya sasa hivi anaonekana sio mtu very powerful. Yuko ule upande wa club lakini huku kwenye nani anakuwa anakosekana sana kwenye maamuzi, kufuatilia sijui mchezaji gani asajiliwe. Kwa hiyo lawama nyingi alikuwa anabebeshwa kwa sababu huku try again anaonekana aliko upande wa tajiri na ukimgusa try again ni kama vile umemgusa tajiri. Kwa hiyo mambo yamefikia hapo na yeye anasema amezungumza sana na Mona Mondo atarudi. Anataka hivi Simba sasa hivi hapa tunavyozungumza inaendeshwa kama kampuni au inaendeshwa kama club ya wanachama? Hilo ni moja kati ya jambo ambalo linazua utata kwa sababu mchakato haujakamilika. Mchakato bado uko mbele. Hii bodi ambayo inahusisha wanachama, upande wa wanachama, wajumbe wa bodi na wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji. Wenyewe wanafanya kazi kama hilo ni swali jingine ambalo linauliza kwamba kama mchakato haujakamilika kwa nini kuna bodi? Kwa nini huyo ambazo ndo inaendesha team CEO? Exactly. Ni miongoni mwa maswali ambayo yapo kwa sababu nilikuwa nazungumza jana hapa Adela kwamba wakati haya mambo yote yanafanyika Simba ilikuwa iko kwenye kilele cha mafanikio. Kwenye raha. Kama ilivyo Yanga sasa hivi. Kwa hiyo wakati huo ulikuwa ukijaribu maswali kama hayo unauliza Chazi, unaambia bwana wewe tupishe bwana. Hebu acha uchochezi. Sisi tunataka ushindi. Bwana wewe tupishe. Ndiyo yameifikisha hapa Simba ilipo kwa maana ya kwamba walikuwa hawajui siku ushindi ukitoweka kuna maswali ya msingi inabidi yajibiwe. Na hata Yanga wawe na tahadhari kubwa wajibu maswali yote sasa hivi wakati wa raha.